Akamwambia hebu njoo kwanza kipenzi, na kumpiga busu na kumtupia kitandani. Beki Tatu anamuuliza Daniel, hebu niambie kitu. Daniel anamchezea nywele. Je, hautaweza kuniacha kweli? Anamjibu hapana, tutaishi pamoja. Beki Tatu akamwangalia Daniel na kumpiga busu tena. Ghafla akashtuka kumwona mamake Daniel anapita, ikabidi waamke kitandani faster. Beki Tatu akamficha kwenye kona Daniel. Mara mama yake akaingia chumbani kwa Beki Tatu na kumuuliza, hivi una tatizo gani wewe? Akamjibu, hakuna tatizo bosi. Sasa mbona unaonekana una hofu? Akamjibu, hapana bosi. Bosi akamuuliza, je, Daniel alipotoka alikwambia anaelekea wapi? Akamwambia, hapana, hajaniambia. Akamwambia, basi sawa, unatakiwa utoke chumbani maana kuna msichana mgeni na msubiri. Akamwambia, sawa bosi, nakuja sasa hivi. Alipoondoka bosi, Beki Tatu akawa anahema juu. Beki Tatu akamwambia Daniel, nilikuambia humu sio salama kufanyia michezo yetu. Daniel akamwambia, basi ngoja nikamwambia mahusiano yetu. Beki Tatu akamshika mkono Daniel na kumwambia, hapana, usiende, hataweza kukubali. Akamwambia, kwa kuwa umesema sitoenda, na kumpiga busu na kumwambia, nitamwambia utapokuwa tayari. Kisha akaondoka zake. Huku chini mama anamwambia Lola, umependeza sana. Akamjibu, asante. Akamwambia, ngoja nikuache maana Daniel anakuja sasa hivi. Mama alipoondoka, Daniel naye akawa anashuka kwenye ngazi, huku Lola akivua miwani ili amwangalie vizuri rafiki yake na mpenzi wake wa zamani. Daniel alipomkaribia karibu, akamkumbatia Lola, huku Beki Tatu mpenzi wake naye akishuka kwenye ngazi akiona wanavyokumbatiana. Daniel akamwambia, na furaha sana kuona umerudi jijini. Hata mimi nilipowasili tu nilikuwa na hamu ya kuona wewe. Mama yake aliposikia wanaongea akamuuliza, mwanangu ulikuwa wapi? Nilikuwa chumbani. Afadhali hujatoka mwanangu, najua leo utakuwa umepata bonge la surprise. Ndiyo mama. Mama Daniel alipomwona Arianda akamuuliza, Arianda unafanya nini? Mbona umesimama hapo? Hebu ukamletea huyu mrembo kahawa. Akamjibu, sawa bosi. Kisha akashuka ngazi na kumsogelea Lola kujua oda yake. Akamwambia, naomba usiniwekee sukari. Akamwangalia Daniel kwa jicho fulani hivi na kuondoka. Mama akasema, ngoja niwaache wenyewe, najua mna mambo mengi ya kuzungumza. Hivyo akawaacha ili wazungumze. Baada ya mama kuondoka, Lola akamsogelea Daniel kisha akamshika na kumuuliza, unaendeleaje Daniel? Akamjibu, naendelea vizuri tu. Lola akamchumu Daniel shavuni. Daniel akaogopa. Kumbe wakati huo Arianda mpenzi wake alikuwa anaangalia kila kitu. Daniel akamuuliza Lola, kwa nini unanikisi? Kwa sababu nimekumisi. Kumbuka kila kitu kimebadilika. Je, umenisahau? Ninaye girlfriend. Sawa, hata kama unaye, nani ambaye anakuona hapa? Niambie ni nani? Daniel akamwangalia Arianda na kumwambia Lola, kiukweli siwezi kukuambia ni nani. Kama huwezi kuniambia na unafanya siri, basi huyo sio girlfriend wako. Akamwambia Lola, tafadhali, hakuna chochote kitachoweza kutokea kati yangu mimi na wewe. Wakati huo Arianda akawa analetea vikombe vya kahawa. Akamwambia mrembo, kahawa yako hii hapa. Akamkabidhi na Daniel kwa kumsukumizia kuonyesha hajapenda kinachoendelea. Lola akamsogelea Daniel na kumshika bega na kumuuliza Arianda, hebu niambie kitu, kama tungekuwa hatujaachana. Arianda akamwambia, kiukweli ni kapo nzuri sana. Daniel akashangaa jibu la Arianda. Lola akamwambia, si umesikia, mimi na wewe tunaweza kuwa mume na mke japo tuligombana. Lola, najua unapenda utani. Kisha akamwambia Arianda, sasa unaweza kwenda, maana anaona akiendelea kukaa hapo Lola atazidi kumuumiza. Wakati anaondoka, Lola akamuuliza Daniel, kwa nini unakuwa mwema sana kwa huyu Beki Tatu? Hapana, namchukulia kama sio mfanyakazi, nahisi anakupenda Arianda. Akamwambia, hapana, nilikuwa navuta picha tu. Daniel akamwambia, lini tutaonana tena? Akamuuliza, kwa nini? Kwa sababu nataka kuondoka. Jamani Daniel, nafikiri unakwenda kumwona Fernanda. Ndiyo, ila usinifikirie vibaya. Usijali Daniel, natumai tutaonana tena, alafu tutacheza michezo yetu kama tulivyokuwa zamani. Daniel akashangaa, akakipokea kikombe cha kahawa. Lola akampiga bonge la busu mpaka Arianda akashangaa na kumwaga na kumwambia, natumai siku yako itakuwa nzuri, take care kipenzi. Arianda akakasirika na kwenda jikoni, huku akimwambia, haina shida, mnaweza kuendelea tu na michezo yenu. Daniel akamfuata na kumkumbatia. Arianda akampush, naomba usiniguse, kamguse unayempenda. Daniel akamgeuza tena na kumwambia, kipenzi, usiniambie kuwa una wivu na Lola. Oh, basi nenda kamkumbatie. Akamgeuza tena Arianda na kumwambia, nataka nikupe na wewe, na kumkumbatia na kumbusu shingoni. Kumkumbatia haina maana yoyote kwangu. Je, na hiyo michezo mtakao kuja kucheza baadaye ni ipi? Kiukweli sijui hiyo michezo anayosemea. Na kumshika shingo Arianda na kuanza kumpiga denda. Mama yake akawaona, akaja kwa hasira na kuwauliza, hii ina maana gani? Mbona siwaelewi? Wakashtuka. Daniel akamwambia, mama, kwanza naomba upunguze pressure. Bosi, naomba usiseme neno lolote kwangu. Nilikufungulia mlango na kupa ajira kufanya kazi hapa. Haya ndio malipo unayonilipa kwa kutembea na mwanangu? Mama, nampenda huyu. Hebu rudia tena mwanangu. Nataka niwe na mahusiano nayo ya kweli. Mama pressure inampanda. Huyu anahitaji pesa tu. Bosi, umekosea. Oh, nimekosea. Haya, niambie kwamba unampenda. Ndiyo, nampenda sana. Naomba kusanya vitu vyako na uondoke kwenye nyumba yangu sasa hivi. Mama, anahitaji kazi huyu. Nimesema aondoke. Ikabidi Arianda aondoke na kuacha mama na mtoto. Daniel akamsogelea mama yake na kumwambia,
akamwambia, kwa hiyo unamkataa kwa sababu umemwajiri? Kwa sababu nakupenda mwanangu, sitaki kukupoteza kwenye midomo ya mamba. Hebu fikiria hilo. Lakini ni mwanamke mzuri tu. Mzuri Kama mzuri unaweza kuondoka naye, nitamfuata. Subiri kwanza mwanangu, fikiri mara mbili, utapoteza kila kitu hapa. Utanisamehe mama. No mwanangu Daniel. Mama akuamini mwanaye kama anaondoka. Danieli akaja paka mlangoni akiwa na presha, akimsubiri Arianda atoke amfuate. Alipotoka Arianda akamfuata, akawa anamwita Arianda, naomba unisikilize. Arianda anamwambia naomba usinifuate. Danieli anamwambia Arianda, mimi sitojali nini mama akasema, nataka tuondoke wote. Arianda akamgeukia na kumsogelea na kumwambia, mama yako yuko sahihi, hatuwezi kuwa pamoja. Arianda, naomba unielewe, kumbuka hatutoweza kuwa na future na wewe. Kila mtu anafikiria nimekupendea pesa. Je, unajali kile watu wengine wanachofikiri? Hapana, sijali nini watu wanafikiri, ila kwa upande wako itakuia vigumu. Nilifikiri unanipenda kweli, nakupenda kweli, ila naomba uniache niwe huru, na kuomba usinitafute tena, na kuamua kuondoka zake. Huku Danieli haamini kama ndio wanaachana na Arianda. Arianda akaamua kujiajiri mwenyewe kwa kuuza vitumbua. Vitumbua ni vitamu sana. Habari yako dada? Nzuri, karibuni vitumbua. Unauza bei gani? $1 tu. Mchizi wakati anatoa hela, Arianda akapata na kizunguzungu na kutaka kudondoka, wakamdaka na kumweka kwenye benchi. Una tatizo gani? Arianda akatapika, wakaulizana nini shida? Akawambia hata mimi sijui. Akawambia nafikiri nitakuwa naumwa maana sijisikii vizuri. Akawambia hapana dada, utakuwa una mimba. Kwa nini unasema hivyo? Je, huwa unajisikia kichefuchefu, usingizi na uchovu? Ndiyo misi. Basi utakuwa na mimba, ila kacheki na kipimo kuwa na uhakika zaidi, na kumwambia ongera sana dada. Kesho yake asubuhi Arianda akaenda mpaka nyumbani kwa kina Daniel na kugonga geti. Alipogonga mlango, Lola akafungua geti na kumuuliza umefuata nini hapa? Na shida kuonana na Os Daniel. Akamwambia Os Daniel ndo mimi, nina kitu cha muhimu nataka kumwambia. Kweli? Basi unaweza kuniambia, maana una cha kufanya ili uwe na Daniel. Arianda akamwambia naomba nikuulize kitu. Je, kuna kitu chochote kinachoendelea kati yenu? Ndiyo, kuna kitu special mimi na Daniel. Najua unajaribu kumrudisha na yeye hataki. Mama Daniel akamuuliza kimekuleta nini hapa? Akamwambia mama, nina kitu cha muhimu sana nataka kumwambia mwanao. Unatia aibu, mwanangu hayupo hapa. Unaweza kuniambia iko kitu, atakapokuja nitamfikishia ujumbe wako. Alianda akajiangalia tumbo na kumwambia nina ujauzito wake. Muongo wewe. Mama, ni kweli nilikuwa mhudumu, lakini hii mimba ni ya mwanao. Mama akamwambia kama unataka kumkamata mwanangu kwa hiyo mimba umekosea, mimi sitoruhusu litokee hilo. Mama, utakuwa unakosea, huyu mtoto anatakiwa baba yake ajue, na nikwambia ukweli tu, mimi sihitaji pesa. Najua lengo lako ndio maana ukaja na mpango wako mapema. Ngoja nikwambie kitu mama, penzi uchagui ila linakuchagua. Nisikilize, sitaki umpotezee muda mwanangu. Yeye ana future na Lolita, wanaenda kusoma nje pamoja na wataishi pamoja, hivyo naomba uondoke, usituletee uchulo hapa. Wakafunga geti na kuingia ndani. Mama na Lolita wakamwacha Arianda akijiuliza ujumbe wake utafika au la. Kumbe Daniel alikuwa ndani, akamwita mama, wakasalimiana, kisha akamuuliza mama, unafanya nini hapa? Mama kwa uoga akamwambia nilikuwa namuonyesha Lolita bustani. Daniel akamwambia naona Lola umekuja tena. Akamwambia ndiyo, kwa sababu mwanzo hatukupata muda mzuri wa kuzungumza. Mama akamwambia ngoja niingie jikoni niwatengenezee vikombe vya chai. Mama akaingia jikoni. Lolita akamsogelea Daniel na kumkumbatia na kumsukumia ukutani na kumwambia ujue mara mwisho hatukuongea vya kutosha, nafikiri kila kitu nilikuweka wazi. Ina maana hujamisi kisi langu wala utamu wangu uliokuwa unausifia. Ni kweli tumeshare vitu vingi, lakini sasa ninampenda mwingine. Najua umezama kwingine kwa sababu muda mrefu hujaonja utamu wangu. Danieli akamrudisha nyuma Lola, akamwambia nampenda Arianda. Akamuuliza ni kweli unampenda kwa dhati kutoka moyoni na kwa beki tatu wenu? Danieli akamwambia ndiyo. Lolita akamwangalia na kumwambia nimekuelewa unachomaanisha. Akamuuliza kweli umenielewa? Akamwambia ndiyo, naelewa hisia za kweli kwa mtu umpendaye. Hii si nafasi yangu. Akamwambia asante sana Lolita kwa kunielewa. Akamwambia nataka nikuambie kitu. Kitu gani iko? Arianda alikuja kukuona. Yuko wapi sasa? Ameondoka. Na kitu gani amekwambia? Tarajia kupata mtoto, ana mimba yako. Akashangaa. Daniel akamuuliza je, mama nalijua hilo? Ndiyo anajua. Daniel akamwacha Lolita na kumfuata mama yake jikoni. Mama yake alikuwa jikoni akinywa kahawa. Daniel akaja na hasira. Akamwambia mwanangu tulia kwanza. Akamuuliza Arianda amekwambia na ujauzito wangu, kwa nini umemfukuza? Mbona sababu ni rahisi tu, una uhakika kama yule mtoto ni wa kwako? Usiseme hivyo mama, kwa sababu umjue Arianda. Nisikize, nachojaribu ni kukutoa kwenye maumivu ambayo yatakuumiza maisha yako yote. Mama, mimi nampenda na yeye ananipenda. Usijaribu kuingilia maisha yangu, naomba utuache. Je, itakuwaje mwisho ukagundua ulidanganywa? Mimi sijali, ila sitoruhusu mtoto wangu akalelewe na baba mwingine. Naomba unielewe mama, na kuondoka zake. Akamwacha mama aelewi. Alipoingia Lola akamuuliza je, wewe ndio ulimwambia ukweli? Akamwambia ndio nimemwambia. Sasa kwa nini Lolita? Na unajua tunafanya ili urudiane na mwanangu. Ni kweli. Sikiliza Lolita, ile ni miamko tu. Mama anajua anampenda
kumpenda Beki Tatu kwa sababu namjua mwanao vizuri akipenda. Wewe umejuaje wanapendana? Kwa sababu penzi la kweli alijifichi na nimeweza kuona hilo. Lolita ikabidi aondoke na kumwacha mama peke yake ajui cha kufanya. Arianda akawa amekaa mwenyewe huko analia. Daniel akamfuata alipo. Arianda akasuka kumwona Daniel na kumuuliza, umejuaje nilipo? Akamwambia, najua unapokuwa na huzuni huwa unakuja hapa. Arianda akamlalia Daniel ili apunguze mawazo. Daniel naye akamkumbatia. Kisha Arianda akanyanyuka na kumwambia, kwa kweli siko sawa Daniel. Akamwambia, kwa kuwa upo na mimi kila kitu kitakuwa sawa, na kumshika tumbo na kumwambia na mtoto wetu atakuwa sawa. Akamwambia, nani kakwambia kama utojali? Akamwambia, Lola. Oh, Lola mtoto yako? Hapana, my future ni wewe na sihitaji mwanangu akue bila baba. Lakini si unajua matatizo tunayopitia? Mimi sijali, lakini mama yako hataweza kunikubali. Kumbuka utaolewa na mimi na sio mama. Ariana akafurahi na kumshika mikono. Mara ghafla akatokea Muuni akawaambia, nimetoka jela sasa hivi na nina njaa, nahitaji pesa. Akamwambia, kiukweli hatuna pesa. Mwamba akamwambia, mnanitia hasira. Akachomoa kisu. Ariana akatoa pesa alizokuwa nazo na kumpatia Mwamba. Akamwambia, mbona haitoshi au mnanitania? Akamwambia, tunayo hiyo tu. Mara akatokea mama Daniel na kumwambia, unajaribu kufanya nini kwa mwanangu? Naomba ondoke hapa, nishawapigia polisi. Mwamba akachomoa kisu na kumpushi Arianda. Mwamba baada ya kumsukuma ikabidi akimbie tu. Daniel akamwambia Arianda, inabidi tukamwone daktari. Arianda akamwambia, hapana, nimeanguka tu, sijaumia. Mama Daniel akasema, hapana, anatakiwa apeleke hospitali, mtoto anaweza kuwa akapata shida. Arianda na Daniel wakashangaa kuona mama anakuwa mwema kwa Arianda. Ni kweli mama? Ndiyo, sihitaji kumpoteza huyo kiumbe, tumwaishe hospitali. Ikabidi wamkokote taratibu na kumpeleka hospitali. Akiwa hospitali, mama Daniel akamletea chai na kumwambia, naomba unywe na uhakika itakufanya ujisikie vizuri. Akamwambia, asante sana mama. Mama akamwambia, mwanangu, kama utahitaji chochote usisite kuniambia. Arianda akamwambia, naomba nikuulize, kwa nini umekuwa mwema kwangu sasa? Akamwambia, Arianda, nilifanya makosa na naomba unisamehe sana, na leo nimegundua mbele ya mwizi umejitoa maisha yako kwa ajili ya mwanangu, na nilijua usingeweza kufanya hivyo. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, na hivyo ndo maana ya mapenzi. Najisikia vibaya sana juu ya tabia yangu mama. Boss Daniel ndio baba huyu mtoto na nimempenda, naomba hilo ulielewe. Naomba unisamehe Arianda, na ninatumai ipo siku utasahau tabia yangu mbaya, sikufanya sahihi. Akamwambia, mama usijali, nimekusamehe na tuanze ukurasa mpya wa maisha. Mama akamwambia, ngoja nikuache upate muda mzuri wa kupumzika wewe na mtoto. Wakaagana na mama akaondoka akimwacha Arianda akinywa chai aliyomletea. Akaingia Daniel na kumbusu paji la uso kipenzi chake Arianda, akamkumbatia na kumpiga busu la upendo na mkono akichezea tumbo la Arianda. Na huo ndio mwisho wa hii movie, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu ya African Fix.